Nani? Mwizi, eh? Wewe mwizi, sio? Acha bwana, mwizi anaingiaje ndani? Ha? Mwizi anaingiaje mpaka ndani? Ah. Eh, Nuru. Naambia shemdani. Ha? Asa, mbona umeingia ndani kwangu bila tahoni vipi? Kwani kuna ubaya gani? Wewe si wa kiume na mimi ni wa kike. Ah. Ah, lakini ungenikuta labda sijavaa unafinge kwaje? Mimi mwenye mbona sina nguo hapa. Kwa sababu unaniona. Lakini pia sina nguo. Sijaelewa. Sijaelewa la nini lengo lako sasa? Unamaanisha nini? Shem. Sikia shemeji yangu. Nisikize vizuri sana, sawa? Nimeshaelewa nini ambacho unamaanisha. Kitu ambacho nataka utambue, kibao cha mbuzi mimi ni mdogo wangu. Sawa? Ni mdogo wangu kibao cha mbuzi. Tumezaliwa tumbo moja. Nimenyonyeziwa mimi nikamwachia yeye. Haiwezekani mimi na wewe tukawa tuna mahusiano ya aina yoyote. Haiwezekani. Sawa? Naomba hilo hiyo ushetani wako uliokuwa nao, naomba utoe. Tafadhali nakuomba. Mimi najua shem. Najua kabisa kwamba yeye ni mdogo wako. Na mnapendana. Ha? Na ndio maana uko hapa kwa mdogo wako. Ila shem. Angalia yale hayo ya nje. Alafu tuko wawili tu hapa ndani. Ha? Au sketo. Nini? Wewe una nini wewe? Acha hizo. Nisikilize, sitaki kusema mambo ya hizo. Mimi nakwambia yule ni mdogo wangu. Hatuwezi kufanya hicho kitu, haitowezekana, nielewe. Sawa? Kibwa mshini, nisikilize basi. Taratibu bebe, usije kaanguka. Umenifanya nitende dhambi kubwa sana. Umenifanya nimkosee Mungu. Niwakosee ndugu zangu. Lakini pia nimkosee na mdogo wangu. Ha? Sikia shemeji yangu. Hebu naomba kila kilichofanyika kati yangu mimi na wewe kiishie hapa. Yaani sitamani kiendelee chochote, chochote kile. Ha? Kwa sababu nafsi yangu inauma sana. Sana. Mdogo wangu amejitoa sana kunisaidia. Lakini haya sio malipo yake. Kwa please. Naomba kila kitu kio kimeisha. Naomba ubaki na maisha yako, yaache na mimi niishi maisha yangu. Uwe ni shemeji yangu, ibaki kuwa hivyo tu. Sawa? Nimekuelewa. Ila unajua nini? Uwe ni mpofu tu wa macho. Ila uko vizuri sana kwenye vitu vingine. Sikia. Yaani namaanisha kwamba kila tulichokifanya iwe imetokea tu kama ajali. Ile pa ajali imetokea bahati mbaya, haitojirudia tena. Tafadhali. Ile ni ajali imetokea, isitikarudia tena. Umeelewa vizuri? Sawa, nimekuelewa. Ila nikuulize kitu. Eh. Unataka kuniambia hata haujaenjoy kuhangaika kwangu kote na kuonyesha ufundi wote? Hakuna ambacho kimekuvutia kuhangaika kwangu kote? Hakuna. Sijaenjoy chochote. Sijaenjoy chochote. Unamaanisha? Yeah, namaanisha. Sikiliza wewe. Wewe ni kenge kama kenge wengine. Wewe mimi ndio mume wako, bado usikize kila kitu. Ushaelewa? Wewe utakana nani nipikie? Wewe utaishi kama utakoheshimia mundani. Wewe mbwa nini wewe? Wewe mimi nimekuoa. Mimi ndio mume wako, bado unisikilize. Ha? Wakati unaongea shida. Hizo ndo dharau zangu mimi. Unaona dharau zako hizo? Hizo ndo dharau zipende mimi. Unaona mimi mfupi nini? Eh? Au chukua mimi mfupi? Mimi ndio mume wako. Ushaelewa? Mimi nimekuoa na kutumia gharama nyingi. Wewe chukua baridi nini? Naongea na wewe, nisikilize kwanza. Sio dada wa kazi mundani, naomba ulielewe. Unaweza ukala kazini, sio lazima mimi nipike. Umeelewa? Afu sikae juu, kaa chini. Ah, tuendelee kuongea. Dada zako na spare. Kumbuka mimi ndio mume wako, sio leo. Dada wangu kibao cha mbuzi. Kibao cha mbuzi mdogo wangu. Naam blas. Naomba msigombane. Na wala pia naomba sana msimu kapigana. Ama ndo anapigana kaka. Eh, lakini samani mdogo wangu. Ndio. Bila unaondoka. Blas. Kwani tena kangu utakaondoke na mimi ndo mdogo wako na nimekwambia kaka ukae matizo yako na najua jinsi alivyo blaza. Mdogo wangu, najua umejitoa sana kwa ajili yangu. Na pia unapambana sana kwa ajili yangu, naelewa. Lakini kwa sasa acha tunirudi nyumbani kwa sababu nina vingi kule vya kufanya. Kaka, au shemeji au mke wangu anakusumbua?
Hapana. Sasa kwa nini unaondoka kaka? Unaelekea unajua uone kaka eh? Kaka, naomba unisikilize bwana. Mimi ndo ndugu yako bwana. Mimi nishapanga mpango na nisonga na mke wangu kuhusu wewe matatizo yako. Na changa hela kaka, soon nataka nikupeleke matatizo ya macho. Unapoondoka jamii itanichukuliaje kaka? Utaenda kwa wapi kaka? Naelewa ndugu wangu, lakini kutokana na hali tu ya maisha, mabadiliko ya hali ya hewa na pia maisha namna ninavyokwenda ndugu wangu, naomba unisamehe na uniwie radhi sana. Naomba tu dua zako mimi nifike nyumbani salama. Kaka hapana bwana, mimi ndo mdogo wako. Kaka naomba nisikilize. Ushaelewa? Hapa nyumbani kaka, fanya chochote utakacho wewe na mimi ndo mdogo wako. Wewe kaa milele kaka, bwana ndoke mimi ni hapa. Wewe ubaki hapo ndo kwako kaka. Nakuomba bwana, samahani bwana baba. Twende bwana kapumzike bwana. Hapana, ungenipeleka kwa. Haina noma kaka. Kaka, twende tu nyumbani. Twende tu nyumbani. Haina noma kaka. Twende. Hapo nyumbani kaka. Isiwe huru kaka. Ningeondoka ningependa. Amba tu kaka, twende bwana. Eh kaka, twende bwana. Hapo yani ukoto amekuwa ni pale pale. Nilichelewa kujua kwao ni maji. Nisipokunywa basi nitayakoga. Nikiri tu kwamba kiukweli nikikumbuka ile historia siku ile akili yangu haikai sawa kabisa. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama itawezekana tuendelee pale ambapo tumeishia. Na show tuifanye katika uwanja mpana zaidi. Unanifurahisha sana. Nakumbuka mara mwisho uliniambia kwamba sina chochote, siwezi chochote, sijakufurahisha. Imekuwaje leo? Hadi unaongea maneno hayo. Hasira zilikuwa ni hasira za kukurupuka. Lakini ukweli ni kwamba leo ulinivuruga sana siku ile kiukweli. Na nikikaa nikifikiria ile show, kuna haja tu ya kufanya kwa upana mkubwa zaidi. Lakini pia mimi najua ile ndugu wangu nitaificha siri. Lakini pia ni bora au wewe ukawa unadili na mimi hivi kwa sababu nje kuna maradhi mengi, alafu si bora tani ile kinada kizai ya lamweti. Sikia nikwambie kitu. Sasa napika. Nikimaliza tupia tuongee vizuri, sawa? Okay, eje. Napenda. Taratibu kwa. Hapana. Wewe ni mgombanishi. Kakaangu hawezi kufanya kitu kama hicho. Naomba unisikilize. Na muamini kakaangu kuliko hata wewe. Sasa wewe endelea na mambo yako haya. Ndiye. Peter. Shem darling. Nini tena? Unajua tena mtu akishakuwa amekula sukari na ina nata mdomoni, kwa hiyo nataka nipishe ulimi au nilibishe pembeni ulimi. Wewe unasema show zangu mbovu wewe. Imekuwaje leo? Ilikuwa ni hasira tu. Unajua tena zile hasira. Yaani kifupi Shemeji ni mtamu yani. Kiukweli show yako kali yani, na nisijivunge wala nini yani. Kodi ni kuna nataka malipi irudiwe ile show. Irudiwe? Yeah. Show irudiwe. Tunafanya nini? Joka ndani. Yeah. Joka ndani. Asante. Joka ndani. Hapo. Yaani una nani? Wapo mguu wa bia wote. Una tembo. Ndani. Kibao cha muziki. Joka ndani. Mbacha mbuzi? Njoo tu kitandani. Mbuna, sikia. Ni nani? Mi na karudi mbani. Njoo kitandani. Ani, ni mbani. Njoo kitandani. Njoo kitandani. Njoo kitandani. Kene ni mbani kwa uchamu. Njoo kitandani. Kene ni mbani kwa uchamu. Njoo kitandani. Allah. Njoo kitandani. Allah. Allah.